Mama kurafanya na bwanangu shule. Yeah, Lucy ni abia. Baba mtoi wangu mama bado yeah. Anataka kunijengea nyumba. Huko tuko na Nairobi. Unajengea boma. Nairobi ndio kusema nini? Umata huko baba. Anakuja aje kisikizi story. Siku zote tutambuangi hizo. Aki mam shule bwanangu. Ah, tutambuangi hizo siku hizo. Baba mtoi wangu na dozi naye. Siku hizi ni kushare nini? Muna bera nini kushare mam. Mimi ndio nakupiga heshima tu. Heshima tu. Lazima tutushare. Eh hapana mam. Eh aje. Lazima tuishare. Ah. Mimi mambo inanikasirisha hata kama ndo kusikizana zi. Na bwana kuona ameenda. Nenda nalelea mtoi. Mna shaba. Na bwana kwa nini mama Grace? Sasa kama bwana yake amenikujia mimi ningefanya na yeye pia aliuko. Anakwenda ameshinda tu hapo busy tu kila wakati hata hana time ya bwana yake. Is this your mother, the real mother? Grace is the real mother ako. Na mbona ukaina bwana yake in the first place? Sasa si mimi alinikuja mimi ningefanya. Singekata. Alikukujia tena wewe ndio uliletwa kwake? Si mimi alinileta na shinda na yeye huku. Yameenda, anashinda huko anakuja saa 3 usiku. Hata juu mtoi, hata anakuja kama mtoto amelala, ajui mtoto amekula wala alifanya nini. Mami nikutosha go kuja uniangalie mtoi. For a month. Ndio niweze akwamerudi poa. Unajua pia babake ashindangi huku. Alafu unalala na bwana wangu. Sasa mimi ningefanyaje kama amenikujia? Ungeniambia, ungeniambia. Sasa mimi ameniambia tani sikuambie. Ai, hapana. Mimi ningefanya. Hapana mama. Unaona kitu poa. Sikufanya kitu poa lakini sasa mimi ningedu. Mimi nasikia vibaya. Nasikia tu aibu. Nasikia ningeingia ndani hivi hivi ndani ya shati hivi nitembee. Watu wasinione. Kozo medozi na bwana wangu. Ah, sikuizi atuangaliangi hiyo sisi. Aki mama hata wewe ushughuliki. Wewe unaniambia tu atuangaliangi. Unaongea tu ni kama tumepatana na demu mwingine. Tuangaliangi hiyo. Atuangaliangi hiyo sikuizi. Sikuizi tunaangalia nini mama? Sikuizi tuko maisha digital. Hizo hizo mambo za kitambo. You even qualify to be called a mother. Umequalify kuitwa mama? Jezeo na mtu anaweza fanyia mtoto wake mama. Aki yeye. Hiyo ni kitu iko sikuizi mama. Aki mama navyoenda kwanga nimekutrust. Uwezi kufanya kitu kaa hiyo. Sasa mimi ningefanya nini na amenikujia? Sasa ungeenda huko nje. Niende nikae huko nje na niende nikae nje na. Na si huko nje kuna wanaume ama uonangi wanaume? Sionangi huko hiyo. Wewe ni mrembo unaweza pata wanaume. Mimi hadina shindanga tu kukua nyumba. Magrace uko na bwana? Ayako ushago. Ako ushago? So uko na bwana ushago na bado uko na bwana mtoto wako? Eh sasa mimi alinikujia. Mbona kwa kifikia hii story ata reactaje honestly? Hata sijui. Sijui ya. This is so painful. Hey, ma'am. Mami na watu nikupipie tu fair wendo ushago. Mbona unaonaje? Mimi sitaki kwenda ushago bado. Na mimi sitaki kwenda kwa nyumba yangu. Na mimi sitaki. Mami sitaki kwenda ushago. Mimi nataka kukaa hapa peke yangu. Hapana, mimi naishi. Mimi siendi ushago. Ah, na mimi natoka kwangu. Isikuwe vurugu. Hapana. Toka kwangu in peace. Mimi sitoki. Ah, wewe unaenda amka kwanza. Sitoki. Sitoki Grace. Ah, hapana mama. Hapana. Hapana. Sitoki. Mama amka. Mama amka. Sitoki. Sitoki. Pigane Grace. Sitoki. Bajaji kwa pima mama itabidi tu uende. Chukua tu babu uende. Chukua tu babu. Mimi nilikulea alafu unanifanyia hivi. Aje. Mimi sitakwenda nilea. Kitu nimekupanguza. Hakuna. Hapana. Adi kama ulinipanguza ulinifanyia nini? Hiyo ni kwa role yako. Sasa ni role yangu na bwana yangu. Unalala na iko kitanda yangu. Mimi siendi ushago. Hai, mama atoka. Mimi naenda kwa shadi nyumba bado na niende. Haina shida nitabaki tu hapa. Naweza enda. Lakini hapana. Wewe enda. Kwa nini kuachiwa hii nyumba? Ufanye nini na huku si kwako? Sina kaa tu. Na from my own idea ni kuleta tu uko huku juu umetolewa ushago. Utakubaki kwa nini? Sina baki tu. Mimi ushago sitaki kuenda. Why? Sitaki tu kuenda ushago. Shika nguo zitakufutanga baadaye. Nguo zitakufuta nyuma. Ndakuma nguo kama parcel. Shika. Siendi ushago. Bye. Hapana. Siendi ushago. Siendi. Toka tu nje mama. In peace. Siendi ushago. Siendi. Toka tu nje. Anasema hivi. Mimi nataka aende. Ndio kama
ni laana utakujiletea hadi hapo na laana. Na mimi nimemlea, nimefanya kila kitu alafu tayari anifukuza. Hata huko na laana, unalaana na bwana wangu. Wewe ndio uko na laana unafukuza aje mama yako. Mimi naweza enda nikuachie kila kitu nitoke hivyo. Eh wewe enda lakini mimi siendi. Hapana, hapana. Hapana, mimi naenda. Unanifuata aje? Na nataka mwingine. Eh, nakufuata mwingine. Ai hapana, mambo umelaaniwa. Ni kazi ya mashinda ni gani? Sina kazi, lakini misiandia kiyama pia mina ama tuna esi. Hei, hapana, hapana, utusa hii tutadila aje. Grace, ufeel vibaya kumfukuza kwa nyumba? Na feel, lakini nataka nipaki peke yangu. Hei, bado kitaka ni mwachia, neza mwachia ni hende, nyanzee maisha angu ingine. Mama Grace, wasi kwa ishima tu yako kukubale mshito yako at least ajikaleshe. Amina atakuwa tuna esi. Watakuwa na esi, mtakuwa mnambia rahina mshito yako. Si, tunakuwa tuna esi. Hawe, enda. Anakuletea food na kila kitu. Eh. Sora tu kuwekwa. Eh, mimi natoka tu kuwekwa. Eh, bwana mimi sidhani. Mimi mtoto wangu amenishinda kulea, wewe utani uli nilea, acha pia mimi nilee mtoto wangu, nikulelee mjukuu. Ah, tutakaa tu sisi wote. Hapana wewe enda, wewe enda. Fungua tu mlango. Wewe enda. Mimi naweza enda bado. Naweza enda mimi. Mimi siendi. Mimi naweza enda. Sasa unasema uende tufanye? Toka uende. Toka. Sitoki. Toka. Sitoki Grace, toki. Bye. Bonane.